Naam, kwa mara nyingine tena ni kukaribisha kusikiliza simulizi yetu nzuri, simulizi ya kupatwa kuitwa Rachel. Kumbuka sehemu iliyopita tulishia wakati ambapo mama yake Rachel alikuwa amekuja ndani kingali akiwa na hasira sana, na kunalo jambo alitaka kumwambia binti yake. Je, ni nini kiliendelea na alimwambia nini? Karibu sana katika nafasi hii mzuri kabisa ya pili. Karibu na tuweze kuwa pamoja. Rachel anaendelea kusema ya kwamba nilimtazama mama kwa macho ya mshangao. Alikuwa amesimama mbele yangu akihema kwa nguvu kama mtu aliyekimbia mwendo mrefu. Sura yake ilikuwa imejaa wasiwasi na macho yake yalionekana kama mtu aliyebeba mzigo mzito wa asili kubwa ambayo muda wote alikuwa akificha. Ninasikia mama, nieleze, nilisema kwa sauti ya hofu iliyoficha kwenye ukimya wa maneno yangu. Alisogea karibu nami na kuketi kwenye sofa lililokuwa karibu. Aliweka mikono yake yote miwili usoni, kisha kainua kichwa chake taratibu na kusema, Rachel, nataka ujue kuwa kila kitu ninachokifanya mimi mama yako nakifanya kwa ajili yako. Maneno hayo yalinifanya nijisikie kama kuna kitu kizito kilikuwa kikining'inia hewani na kilikuwa tayari kuanguka juu yangu wakati wowote. Sikujua alimaanisha nini hasa. Nilitamani aendelee kusema bila kuniacha kwenye mateso ya kusubiri. Beni si mtu uliyemwona tu, aliendelea kwa sauti iliyotetemeka. Beni ni mtu ambaye ana nafasi kubwa katika maisha yangu, lakini pia ana siri kubwa inayohusiana na familia yetu. Nilihisi mwili wangu kitetemeka. Maneno hayo yalikuwa kama sindano ya baridi iliyoingia moyoni mwangu. Mama kusema zaidi. Alikaa kimya kwa muda, akatafuta maneno ya kuendelea kueleza ukweli uliobeba muda mrefu sana. Kabla sijakutana na Beni, aliendelea kwa kusema hivyo, nilikuwa katika hali mbaya. Nilikuwa nimekata tamaa ya maisha. Nilihisi sina sababu ya kuishi tena. Beni alinisaidia kuniinua, alinipa sababu ya kuendelea kupambana. Nilimsikiliza kwa makini, lakini sehemu ya akili yangu ilikuwa mbali sana, nikijiuliza ni kwa jinsi gani huyu kijana mwanamume alikuwa na nafasi kubwa kiasi hicho katika maisha mama yangu. Kitu ndani yangu kilikataa kabisa kuamini kuwa yote alikuwa kama alivyosema. Ulikuwa na zaidi ya alichonieleza hapo, niliwaza mwenyewe. Beni alikuwepo wakati niliposhindwa hata kujilipia kodi ya nyumba. Alikuwepo wakati marafiki wote waliponikimbia. Alinisaidia kurudi na kuamini kwamba hata mimi naweza kupendwa tena. Mama aliendelea kusema kwa sauti ya huzuni sana. Nilimwonea huruma kweli mamangu. Nilihisi machozi yakianza kunikusanya machoni mwangu. Nilihisi uchungu kwa kila neno alilolisema mamangu. Lakini pamoja na hayo yote sikuweza kufuta taswira ya macho ya Beni yaliyoniangalia kwa namna ya ajabu ile siku tulipokuwa jikoni. Kulikuwa na hisia kali ambazo zilikuwa ndani ya mahusiano ya kawaida kati ya mwana na baba wa kambo. Mama, Beni mtu mzuri, nilisema kwa sauti ya kujizuia, lakini nahisi kuna mambo ambayo hujanieleza yote bado. Mama aliniangalia kwa makini, macho yake yakisoma uso wangu kama kitabu kilichokuwa wazi. Kisha kainuka na kwenda kwenye kabati la vitabu. Alitoa bahasha ya rangi ya kahawia, akanirudia na kunikabidhi. Fungua, alisema kwa sauti ya amri. Nilifungua taratibu, mikono yangu ikitetemeka. Ndani kulikuwa na picha nilizozichomoa na kuziangalia moja baada ya nyingine. Ilikuwa ni picha ya Beni akiwa na mwanamke mwingine. Mwanamke huyo alikuwa mrembo, mwenye tabasamu la kuvutia, na alikuwa amemkumbatia Beni kwa mapenzi mazito. Kulikuwa na maandishi nyuma ya picha, mpaka kifo kitutenganishe,
Penina na Beni. Hayo ndio maneno yalikuwa yameandikwa nyuma ya picha hiyo. Nilihisi dunia ikizunguka. Penina, mama hakupenda kunieleza zaidi, lakini kutoka kwa picha ile nilijua kuwa Beni alikuwa na historia ya kimapenzi na mwanamke mwingine tofauti na mama, historia ambayo mama yangu aliijua, lakini alichagua kuificha. Mama, huyu ni nani? Nilimuuliza kwa sauti iliyojawa na mchanganyiko wa hasira na mshangao. Anaitwa Penina, alikuwa mke wa Beni, alisema kwa sauti ya chini, lakini walitengana kwa sababu ambazo hata mimi sizijui kwa undani zaidi. Nilikaa kimya nikijaribu kumeng'enya habari hiyo. Moyo wangu ulijaa maswali mengi sana. Kwa nini mama angeamua kuwa na mtu ambaye hana historia ya kificho? Kwa nini alikuwa tayari kuhatarisha kila kitu kwa ajili ya mtu asiye na uwazi? Wakati nikihangaika na nikiendelea na mawazo haya, simu ya mama ililia. Aliitazama kwa sekunde kadhaa, kisha akakubali simu hiyo. Sikujua alichozungumza, lakini sura ya mama ilibadilika ghafla. Baada ya kuzungumza, alikuwa kama mtu aliyesikia habari ya msiba. Baada ya kumaliza kuzungumza, alinigeukia na kusema kwa sauti ya hofu, Lecho, twende haraka hospitali. Beni amepata ajali mbaya, twende haraka. Nilihisi mapigo ya moyo wangu yakikimbia bila utaratibu. Kwa mara nyingine, maisha yangu yalikuwa tayari kuingia kwenye mzunguko mwingine wa maumivu na mshangao. Bila kusema neno, nilichukua mkoba wangu na kumfuata mama kuelekea kwenye gari. Tulipofika barabarani, mawazo yangu yalizunguka kila mahali. Je, ajali hiyo ilikuwa ya kawaida au kulikuwa na mkono wa siri uliocheza nyuma ya pazia? Lakini zidi kujiuliza, Beni alikuwa mwaminifu kweli? Na kama alikuwa na siri kubwa kiasi hicho, je, maisha yangu na ya mama yangu yangekuwa salama kwa kuwa naye kweli? Naam. Tulipofika hospitali, tulikimbia moja kwa moja mpaka mapokezi. Mama alijitambulisha na muuguzi mmoja alituonyesha njia ya kwenda kwenye chumba alichokuwa amelazwa Beni. Nilitembea nyuma ya mama, moyo wangu ukiwa mzito, miguu ikikataa kama vile zilikuwa hazina nguvu tena. Lakini tulipofungua mlango wa chumba alichokuwa amelazwa, tulikumbana tukio lililotufanya tusimame tuli kwa mshangao mkubwa. Beni hakuwa peke yake, alikuwa amelala kitandani, huku akiwa amemshikilia kwa nguvu mwanamke mwingine ambaye hakuwa mama yangu, bali mwanamke mrembo ambaye nilimtambua mara moja. Mwanamke huyo alikuwa Penina. Je, Penina amefika hospitali kwa nini? Na ni nini hasa uhusiano wa Beni na Penina uliokuwa umefichwa? Naam, ili kujua yote basi usikose katika sehemu ya 3 ya simulizi hii nzuri kabisa kuitwa Recho. Nilijikuta nampenda mpenzi wa mama na kutamani penzi lake. Kumbuka, hii ni Nuru Mpya Stories. Nami naitwa Lemani Donsu, mtunzi na msimulizi wako. Kumbuka kusubscribe na kubonyeza alama hiyo ya kengele, na usisahau pia kulike na kukomenti kila ambacho umekiona humo ndani. Naam, asante na kwaheri.